mugenda mukiaga na mukirudi sasa pa nafasi hanyuma abashuka ko kugeza kira kiri sasa bigozi ndio sasa watafuata Muzoza musezera mugaruke mu myanya yanyu Muzamwihuta kugira ngo abantu bose bakomeze basezere Arakishani kabisa tuwabe Muzamwihuta rwose Ugawa kiso, ugawa.
Kristo bazigira Yemwe juru gushimo Nifuza nifuza kuzazana na Dufatane Birimira tuzari birumukiza Kuko yatuguza amaraso Abakora na nuruku Abakorana urukundo bazahora bamuri basa Wanema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu Kwa neema kubwa zaidi kupata kumutumikia Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii Kwaje Kristo jiwe ngamufata kuri munsi Alikuwa anakuja every day anapigwa picha hapo kwa studio Usio munsi yaje azanye nikikapu kirimo imyenda Siku hiyo alikuja na bag ambayo inajaa mavazi Nyine naona akakuja sanswe Mimi nilikuwa naona si mambo ya kawaida kabisa Kwa kubitera urwenya Sasa tukaendelea kupiga story hapo na yeye Ande na harumukira waje kuri studio. Customer katujoini hapo studio. Ampasha nyina ampasha kumukorera yarafite umwana. Kanisaidia sasa tukapiga picha mtoto huyo. Ariko mbere yuko ambwira ngo mfate amafoto yari ambwiye. Alikuwa ameniambia ngo yabonye fiance ngo amafoto ashaka ngo nesha kumwerereza. Aliniambia amepata mchumba sasa nataka picha hizo azitumie mchumba. Izindi zari zo gukoresha kuri birthday yaba yari kwa mbere. A picha zingine zilikuwa sasa kuandaa birthday yake ilikuwa the following Monday. Yeah, and then umukiriya araza dukora ama shoot y'umwana we. Customer akakuja tukapiga picha mtoto. Turangije mbere yuko tumushyira amafoto muno za muri machine nga selecting yari bujyana. Tulipomaliza sasa kuandaa kumuonyesha picha hizo apate kuselect. Nibwaje aparika moto ile y'abasore babiri baparika imbere nyine kukaja sasa watu wawili kwa pikipiki ake ni ibintu bisanzwe kuba ahantu twakoreraga na naruru na ni kawaida huwa tunasafu kila mtu na hapo kulikuwa watu wengi umwe ni bwe umwe yarinjiye moja aliingia ndasi garanti umuryango moja mwingine akasalia nje so maybe we thought he was a client Dutegereza kuwa wenari umushitsi, cyangwa se umukiriya, umukasitoma. And then I stand up, I ask, how can I help him? Ndamubaza ndetse nagufasha. He didn't say anything. Ntabwo yigeze agira icyo avuga. He put gun out. Akuramo intwaro. He asked us if we know what is holding. Aratubaza. If we know what he is holding in his hand. Aratubaza ndetse muzi icyo mfite mu maboko yanjye. So we said yes. Turavuga nti rwose turabibona and he told us aratubwira I gave everything you have ati mumpe buri cyose mufite mu ntoki starting with your phones nje watangiye ma phone nje watangiye ku mwa telefone yahereye dombye ku mwa telefone and sembeni watanzi ya mbere Maremu ndiye sasa alipeana ya kwanza yaragaze iburyo bwanje alikuwa sasa on my right side nanje mitangura mbona nifite ndayitanga nikompea pia yangu babwira no mukiriya abantu bazaho morera hari ntebe ibamo ambaye wanajua mahali mimi ufanyia mnajua kiti hile yadiche kumera alikuwa amekaa hapo nyuma kabisa mwisho ubongo warufite mudaragaze muryango mwagati ya yule ambaye alikuwa na silaha alikuwa anasimama hapo urumba yavuye mu muryango amwegera kwera ari kureye gatoya ngafata telefone alitoka sasa mahali alikuwa akamkaribia juu alikuwa nyuma kidogo sengo ahari sengo yibwiye ko ashobora gukoresha ko kanya agaso agahita soka hanze alifikiri labda sengo atatoroka ende nje niko byagenze ivo niyo kumenda gusa mbere yuko agera hanze before afike hapo nje yahise ari kufata telefone yuo Yule hakuchukua simu ya customer. Akajirajiza kukura simu amugare mu... Anajaribu sasa kumpul sengol arudi nani. Because hanze situasyo ya disa. Hapo inje ilikuwa ni mambo kawaida. Already arakumunuri kumuchunja.
tayari alikuwa na mlinzi hapo. Atanja ajerajeje kumukura senga patagati mumuryango. Alipojaribu sasa kumpula makumu hivyo sasa akashika mlango. Atanjira kuvuza nduru. Sengor akapiga nduru. Wao ndoro agazanze yese yirukanyira kuri motara yatsa ategereza mugenzi wako. Yule ambaye alikuwa nje alienda akapanda juu ya pikipiki. Wongo twa turi kumwe mu nzu. Yule ambaye alikuwa ndani yagerageje gukomeza kumukurura. Alijaribu sasa kumrudisha nyuma ndani. Sasa kuifata muryango kugyanga zasubira mu mbere. Sasa Sengora akajaribu kushika mlango asirudi ndani. So aongorera mu rugo kumukurura na muryango ndiko. Hapo sasa hiyo mzozano ndio sasa alimshuti. Sengora agejeza menya kuba murashi. Sengora hajajua kama ameshutiwa. Yararashe mitambo ni gitoye kisasa kiguye hasa. Alimpiga risasi nikaona sasa mchale. Gira sengo yabaye nkuwikanza samuwicaye. Ni kama ameni kama alishtuka akakaa chini. Aha gurutse ndabwiye sengo barakurasha. Nikamwambia sengo umeshutiwa. Arambwiye ngo hoya ngabwo wowe ngo bakurikire. Ameniambia la enda uwafuate ni wewe. Nasohotse hanze nini kubera barafite moto already bari bamaze kugenda. Walikuwa na pikipiki kutoka nje nikapata wameondoka. Nduche nibwo narede mu gituza cya sengo mitambo ni kizinga cy'amaraso. Sasa after turning sasa nikaona sasa kwa chest yake damu inadondoka. Nawe nibwa hapo ndio alirealize that alishutiwa. Vile alishutiwa. Ndamgira sengo icara kuri moto mujyane kwa muganga. Nikamwambia kaa hapa nikupeleke hospitali. Niko byagenze mushira kuri moto. Dina nilio kuliendeka nikampeleka yeye hospitali. Sara gifite imbaraga kose twana yagiye yifashe wenyine. Alikuwa na nguvu, alikuwa kishika driver peke yake. Ya mu mutwe umutwanje yararimo yuko webini tugera Victory. Ni waje mu mutwe bwanje bwa mbere. Meri bari bidereza ubuvuzi bwibanze ibindi bikaza. Mimi nilikuwa nimefikiria twende kwanza kwa hiyo hospitali tupate yo first aid then after ndio twendelee. Najeze yeye yifana kuri moto yagaze. Metoka hapo kwa pikipiki peke yake. Yaani alikuwa na nguvu bado. Mje ndigwa magara baganga bamakana kona emergency services wafite. Kuita sasa madaktari ama nurses wanasema hakuna hii service emergency. Ibyaba yimuchi kinaje sasa mushaze kugwasa. Ndamufata ndamukomeza. Ndio sasa niona sasa nguvu zinataka kumuisha. Arumuhungu nago nzizina rye. Sijui yule kijana daraza nyumukiria nawe amugejeje ngo Victor. Alikuwa ameleta customer hapo osi. Kwanza nabonye ko ntari bashe gukomeza kumujyana nje nyine. Singeendelea kumpeleka nikiwa peke yake. Mitamfata umuhungu anicheza magati ndamufata. Sasa nikaenda na yeye nikamshika. Mujyana mama Lucy. Tukampeleka sasa mama Lucy hospital. Ndamshira muri emergency. Amepelekwa emergency. Atangira kumwitaho ngao. Sasa walimshughulikia. Shirama oxygen. Sasa kawekwa oxygen. Sasa ndabarere n'ibindi. Then wanajaribu kucheck. Sinzi umuntu atanze amakuru aha nare wose Imana umugisha. Sijui yule ambaye alipeana habari Mungu wetu akubariki. Batangira kumbwira ngo batangira kumereza receipts z'amafaranga ariko ngo ntanishyure. Nikawa nimepewa receipts sasa za tuseme bill za hospitali naanze kulipa. Nababwira yarafite NHIF. Alikuwa na NHIF card. Reka njende ndebe mu myenda yari yambaye. Kasema wacha niangalie kwa yale mavazi alikuwa amevaa. Ishobora kubiye muntu. Niangalie kama NHIF card iko ndani kwa hizo vazi. Yes. Kwa jera na sante na ilimo. Nipata hakuna. Mkukarukani mbona sante mama Samia hajezi. Ndiyo sasa nilipata mama Samia aliwasili. Na babari venshi. Watu wengi walimiminika hapo. Tukumbongo na muru mnawe Richard. Tukawa hapo na Richard. Jirajiza kuja kushaka nchaefe ambawa. Jaribu sasa kutafuta nchaefe. Jaribu dine mfaunis. Sasa tukaendelea hivyo. Tukakosa hiyo nchaefe. Nyine turagaruka ngaho gusa twabonye ibipapuro byiwe. Narudi tumeona sasa matokeo hizo pepa za hospitali. Ibipapuro bino bya tukapata sasa dokumenti zake. Manzi yake nonda wabwira kubera izi nimero ziba zihuye n'iziri kuri NHIF. Nituzijyana bakazishyiramo bareta babona imyirondoro yiwe. Ni kuna maswali ambapo niliongea na wao. Turaza twazanye na Richard. Tulikuja na Richard brother yake. Ngao tulijana ndabitanga. Tukawa hapo nipea sasa daktari vile kuliendeka. Ngao na kibazo. Ukasema kuna shida. Ndio kwa sanze bari muri process yo kumjana. Ndio sasa tulipata wakiwa kwa process ya kumpeleka Kenyatta. But we didn't make it. Nago tashu wote ni bya kuzi. Arakoze
Asante sana.